Somo letu la leo ni ujanja. Tunakupa trick ambayo tutakujuza namna gani ya kufungua keyboard ya ndani kama keyboard yako ya nje itakuwa imeharibika. Keyboard yako hii ya nje inafanya kazi vizuri, lakini inaweza katokea bahati mbaya mzuri keyboard imeharibika, au kuna mtu rafiki yako kaja kaichukua, au imetokea kilichotokea. Sasa je, una computer sasa hivi keyboard haina ndio usitumie? No. Kompyuta yako imewekewa uwezo na imewekewa keyboard ya ndani ambayo unaweza kuitumia katika wakati kama huo. Namna gani kuifungua ndio somo letu. Na ili uifungue keyboard hii kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza kawaida ambayo ni njia ndefu, na kuna njia ya pili ambayo ni shortcut, inatumia keyboard peke yake. Tutatumia njia ndefu kwa sababu hii yenyewe inahusu kompyuta imeharibika. Na tutatumia njia fupi kama kuonesha mfano. Kama keyboard bado ni mzima, unataka kujua namna gani kuleta keyboard hii, labda unafundisha, unataka kujua kuwafundisha watu wapitie projector, uambie WinKey ni button gani. Uweze kaishika keyboard watu watakaiona, lakini ukiiweka katika ukuta watu wote wataiona. Sasa namna gani tutafungua? Bonyeza start. Kitu cha mwanzo kabisa utakuja start. Kutoka start nenda all programs. Ukishatoka all programs, shuka chini kwa sababu itafunguka hapa juu. Shuka chini, nenda katika accessories. Fungua hapo. Ukishafungua shuka chini tena, nenda katika folder linaitwa Ease of Access. Ukifika hapo, bonyeza on screen keyboard. Ease of Access or Access, kisha bonyeza on screen keyboard. Keyboard itafunguka, keyboard ni hapo imefunguka. Fanya unachokitaka. Kikawaida napobonyeza WinKey, hii ni WinKey. Nikibonyeza huwa inafungua start menu. Nikibonyeza kupitia keyboard, utaiona start menu, inaitwa start menu imefunguka. Na hata nikibonyeza hapa itafunguka. Maana yake keyboard hii inafanya kazi zote za keyboard yako ya kawaida. Unataka kuandika caps lock hapo, tab hapo, escape hapo, shift control button zote zapo. Unaweza kaniuliza, sasa naandikaje? Swali zuri. Nitafungua program ya kuandika ili ujue namna gani unaweza kaandika. Nimefungua word hapo. Nataka niandike. Andika, mimi jina langu naitwa Muharram. Nitaandika shift M. Nabonyeza shift ili nikuze herufi ninayotaka. O H A, nadhani mpaka hapo tayari ushapata picha kuwa ni keyboard inafanya kazi zote. Na ama njia ya pili ya kuleta keyboard ni kupitia keyboard yenyewe. Maana hapa tunaongelea kwa mtu ambaye anafundisha, anataka kuonesha watu labda button fulani ndio nini, mtu haijui. Labda anataka kufundisha F1 ambayo inafanya kazi ya kuleta help ndio nini, au anataka kufundisha F3 ambayo inafanya kazi ya kufungua search folder au ile sehemu ya kufanya mambo ya search, yani ku search unapotaka kutafuta kitu kwenye computer, shortcut yake bonyeza F3. Sasa unataka kuonesha watu F3 iko wapi, au unaipata vipi, au ndo button gani kwenye keyboard, lazima utumie keyboard. Lakini una wanafunzi wengi, ukiinua juu mtu aoni, kwa tabidi wa kuzunguke, sio professional zaidi. Una project, yeke keyboard yako kwenye project, utaikaje sasa? Kwa namna gani utafungua keyboard kwa kupitia keyboard yenyewe? Bonyeza WinKey plus R. Swali itakuja lile lile, WinKey plus R ndo nini? Bonyeza kitufe cha Windows key ukijumlisha na herufi R kwa pamoja. Bado mwingine hajaelewa WinKey ndo inapataje. WinKey ni kitufe ambacho kina alama hii, kina picha kama hii, sema ina rangi nyeupe. Hii picha unaiona hapa. Hii inaitwa WinKey. Kwa kitufe kinaitwa WinKey. Kina majina mengi, unaweza kaita pia Windows key. Jina moja, lakini pia inaitwa pia start menu au inaitwa menu key. Au unaweza kaita start key, na ina majina mengine mengi zaidi kwa sababu ni jina, ni kitufe ambacho kina kazi muhimu. Ikishakuja ukishaweza WinKey jumlisha plus, maana yake inakusudia jumlisha na herufi R. Unapoambiwa plus jumlisha, maana yake bonyeza vile vitufe viwili kwa wakati mmoja. Usijumlishe, usibonyeze kitufe cha jumlisha, no, anamaanisha bonyeza kitufe cha WinKey kisha bonyeza kitufe cha R wakati mmoja. Kwa hiyo nitabonyeza WinKey kisha tabonyeza kitufe cha R, itafungua hiki kidimba kinaitwa run. Hapa ni sehemu ambayo unaweza kuandika command yote kuiambia kompyuta ikuletee. Kwa hiyo mimi nitaiambia kompyuta nifungulie keyboard yako ambayo ipo ndani ya kompyuta hii. Bonyeza andika OSK. Nikishabonyeza OSK au OSK.exe kisha bonyeza enter. Keyboard yako imekuja. Amna tabu yoyote. Itumie, fanya unachokitaka. Kwa masomo mengine yote yanahusu kompyuta,
endelea kufuatia channel hii, sio mautundu tu, tutakugia pia masomo program mbalimbali kwa watu ambao wanapenda mambo graphic, mambo sijui ya kuandaa matangazo, sijui mambo ya video, maana yake kwenye graphic designer tutakufanya uwe mtaalamu kuchezea Photoshop, InDesign, Illustrator. Katika upande wa motion pia tutakufundisha namna gani utachezea vizuri Illustrator, lakini pia ili tukuingize huko tupeleke katika program ya Premiere, ili tukutoe huko tupeleke katika After Effects, ili tukupe mambo muhimu zaidi, na mwisho tukumalizie na masauti, tukupe Adobe Audition au Audio Edition kwa lengo la kukupa mauwezo ya kucheza na sauti na kuwa mzuri kabisa katika upande wa editing. Sio hivyo tu, kuna program mengi kabisa katika upande wa graphic motion kama vile Framerator na maprogram mengine makubwa, kama pia program za Camtasia ambazo zinatumika katika upande wa kuandaa masomo ya YouTube kama hili, kama hii somo hili. Yote haya utafundishwa katika kituo hiki. Masomo ya ICDL yote unayojua wewe, sijui access, sijui access, sijui outlooks, masomo gani, endelea kufuatilia NK Nuking for Computer Training. Asanteni.